kule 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 kando ya Bereka amekuwa kwa muda mrefu kwa miaka 34 bila kupata kupona. Yesu akafika pale kamuliza nikutende nini, nikijaribu kuingia wengine wanatangulia. Kule kando ya Bereka amekuwa kwa muda mrefu kwa miaka 34 bila kupata kupona. Yesu akafika pale kamuliza nikutende nini, nikijaribu kuingia wengine wanitangulia. Umekumbwa nazo dhiki, magonjwa, vifo hata na njaa, usihofu, Yesu amekufikia. Unachohitaji ni kumweleza shida zako, naye atazitatua. Umekumbwa nazo dhiki, magonjwa, vifo hata na njaa, usihofu, Yesu amekufikia. Shida, usihofu mwenzangu, Yesu yupo atakushindia. Asimama kwenye lango, anabisha wewe mfungulie. Ana nguvu na uwezo wa kutatua shida zako. Japo ndugu na jamaa wakutenge ukiwa na shida, usihofu mwenzangu, Yesu yupo atakushindia. Asimama kwenye lango, anabisha wewe mfungulie. Ana nguvu na uwezo wa kutatua shida zako. Umekumbwa nazo dhiki, magonjwa, vifo hata na njaa, usihofu, Yesu amekufikia. Kumweleza shida zako, naye atazitatua. Umekumbwa nazo dhiki, magonjwa, vifo hata na njaa, usihofu, Yesu amekufikia. Unachohitaji ni kumweleza shida zako, naye atazitatua. Umekumbwa nazo dhiki, magonjwa, vifo hata na njaa, usihofu, Yesu amekufikia. Unachohitaji ni kumweleza shida zako, naye